Hello? Ni aje? Unaendelea vipi bwana? Unajua wewe ni mtu wangu wa nguvu sana bwana, nakutambua. I'm ranking you highly bwana. Msimu nakupeleka vipi? Okay. Sherehe najua unaipiga kweli kweli. Unajua wewe upande wa masherehe nakutambua sana. Tangu zamani tu tulipojuana. Unajua pia urafiki ni kitu cha maana. Tuzidi tu kudumisha urafiki. Hata tukiwa na shida ni vizuri tunasaidiana, tunaokoleana. Unajua tu venye nimekuambia hivyo. Unajua jambo la kwanza, hakuna haja mimi niumie na wewe uko hapo, na pia wewe uumie na mimi niko hapa. Kitu cha maana tu ni sisi kuelewana na tunasaidiana na tunaona venye kunaweza kuwa. Si unajua venye nimekuelezea hivyo. Ni vile tu pia wewe nilikuwa nataka tu angalau ukaweze kunisaidia kidogo. Nimeshakuwa na upungufu kidogo na inakuanga jambo la busara sana marafiki kusaidiana. Venye tu nimekuambia, wewe nisaidie leo, mimi nikusaidie kesho. Unajua ya leo ni tofauti na ya kesho. Kwa hivyo nataka tu niokolee hata kama ni shilingi 10,000 ama 20,000 kama uko nazo. Angalau pia uweze kuniokolea, kwa maana unajua juzi niliabiri gari la jamaa fulani hapo kwa yard. Nilienda nikachukua gari nikaenda nalo, lakini bahati mbaya nilipata ajali. Kioo gari ikavunjika. Kwa hivyo mimi nilikuwa tunataka uniokolea hata kama ni 20,000, alafu mimi nitakurudishia. Please tu kama uko nayo. Hauna hata 10? Hauna hata 10k? So mimi nita survive aje? Hata 5,000 hauna? Surely. Na 2,000? Sasa nitafanya aje? Okay, ni sawa, acha nione vile nitafanya, nitafute plan ya pili basi. Asante lakini unawinda ni? Mimi niko tu hapa, nilikuwa nimetoka kwa nyumba hapa. Niko tu hapa nje najaribu kupunga hewa. Nione hali ya anga iko aje huku nje, sababu pia nimekaa kwa nyumba sana. So nimekuja tu angalau nipunge hewa. Ndio nione ni yapi atajiri tu. Mimi nimetoka Chama. Unajua hii ni tarehe za mwisho tuko karibu kuvunja Chama. Mimi niko na pesa za watu, so lazima tuende kupiga Chama. Wow, wewe ndio treasurer huko? Mama Chama. So kwa hivyo saizi hauko vibaya vile? Siko vibaya, lakini nina pesa za wenyewe. Kama za Chama, unajua hiyo ni vizuri. Unajua Chama ni kitu napata nimesha invest muda mrefu sana. But otherwise mimi hapa bado hata mimi niko tu na stress hata kama niko hapa nje. Stress gani? Unajua juzi niliharibu gari la wenyewe. Unaona ile gari yenye nilikuambia nimeenda kuchukua pale kwa yard. So nikasafiri nayo kidogo, bahati mbaya gari nikagongesha, taa za gari zikaharibika. So unajua stress niko nazo. Kwa sasa nilikuwa naomba tu unikopesha hata kama ni 20,000 nitengeneze hilo gari. Hilo gari ni la wenyewe. Umesemaje? Sitaki kumezwa. Hata mimi unajua sina gari. Wewe za Chama. Yes, hata ungeomba 10, 20. I'm your lovely husband. When it comes to
money. Kwanza pesa za wenyewe za chama. Unataka tukuje tutoe. I have always been supporting you. I know, but hii tunaongelea ni pesa ya chama. You forgetting that. I promise nitakuletea hadi na interest. Wewe afu tufike hapa tuanze kukimbizana ni siku ya kuvunja chama mimi hujanipea. Hapana, wewe tunaishi na wewe hapa, you know me. Mimi sasa nitatoroka na pesa yako kwa nini? Na tunaishi na wewe kwa nyumba hapa. Ni tulikupe pesa alafu ifike hizo siku za kuvunja chama uanze sina sijui nini Hapana, hiyo siwezi kosa hiyo time. Nilikwambia pia mimi ni mtu wa mabiashara. Hiyo tu gari niligongesha na biashara yangu kwa sasa haiko inaenda vizuri. Sasa unaona, sasa wewe unikopeshe hiyo pesa, acha si ati unikopeshe. Utafanya tuandikiane agreement. Ni sawa. Pesa za chama yenyewe. Hapo naye ni ngumu. Isifike siku ya kwanza kuenda kuvunja chama mimi sina pesa. Ni sawa, lakini interest ya juu mimi nitakupea hadi na interest. Hapo wacha nifikirie nione nitakuja. Siwezi amka tu hivi nifanye hesabu nione zile pesa niko nazo. Then nitakuja hizo 20. Mimi na promise. Siwezi fail. I will never and I cannot fail. So please, wewe utanisaidia tu na hiyo 20k. Nifanyie tu nitengenezee mwenyewe gari. Hata niweka ndani. Na mimi sitaki nilale ndani. Ulale kwa baridi kwa nyumba hapa. Sawa sawa. So please nifanyie tu hiyo favor. Nitakutafutia. Nakupenda sana. Nakupenda pia. Sawa. So hata naona nishapunga hewa. Kwa hivyo tunaweza ingia ndani kidogo. Ndani lazima tuende.